Unajua nini? Ujue siku zote mimi siwajua. Ujue mimi ujue au sio? Ukizungumzia wanamuziki wa Singeli, ujue mimi wananiita mwamba au sio? Ehe, kwa maana hiyo na ukiangalia katika wasanii wote wa Visingeli, ujue mimi ndo kapteni wao au sio? Kwa hiyo natakiwa basi niwaonyeshe mazingira mengine ambayo tunaweza kufanya. Shola mwamba ipo kinigi iko nani? Wanakuja vizuri. Uongo mbaya lakini naamini kabisa kwenye mazingira mfalme ni bado kidogo bado wakaza sana kwa sababu mwenyewe najielewa kitu gani anachokifanya afu ndio kwanza natoa vitu sadukuni yani kwa kweli bado na kazi itakuwepo kweli yani.